there's a man who is crushing on me. I'm a volunteer and nipeleke out, babe. Yes, of which, mbona nikazia. Hata tempa yangu na ipostpone. Uzai siwezi kasirika. Mbona nikazia basi. Mbona nikazia. Ife nyingi date na wanaume wengine. Ndaku sasa. Wewe ndo utabaki hapa na mtoi. Mimi ndo natoka niende kule natoka nirudi. Unasemaje babangu? So wewe kuna date na demi yako? Ndio. Ndio sio ile nimekuambia. But I was lying. Eh? Pole sana. Let me go and finish that. I'm not going to be a shit. You saw, you don't fair. Sina fair. Are you paying? You know, my safi. That's why nakatiba huko nje. Mimi kama dem lazima niingie box. Bye. Unaona jichote sasa. Mali safi, eh? Kwa mimi ni mali chote. Unaona jichote sasa, mali safi. Mali safi, eh? Ah, hata usi niambie sasa. What's going on, guys? It is Say and Vin, and today I'm back again with another interesting lit video. Guys, before I go further, make sure you subscribe, comment, like, and share, and also subscribe to Say and Leon, to the Chiang's family, and to both my sister's YouTube channel, guys. Guys, I know it has been a minute since we guys uploaded a video on here on YouTube, but you guys, I normally tell you all and any killer time, if you see someone is not posting, you guys just know that person is not okay. So in today's video, guys, I want to prank my husband. Like, oh my god, I just want to prank my husband. My husband is sick. If I tell you my husband is sick, believe me. But I want to prank him. So I want to prank him that there's someone who is crushing on me and he wants to take me on a date, of which I'll be like, sasa siwewe kwa mgonjwa, just stay in the house with Leon, because sasa mimi mbona nisiende date na nimetwa na msi mwingine niende date. You know, I'll be like, I've never since niku date sijaenda date na msi mwingine, so allow me to experience this thing just once. So I will also go and take a dress, because as you can see nevadera, I want to be, I don't know how I will do it, but nitaenda pale chukue dress and chukue handbag and I will be like, I'm going. So guys, my husband right now Ayuko, he has gone to his mom's place. It's just here. My mother-in-law is my neighbor, and of course I'm end up for stuff, but I want to do this intro before he comes back, because I just want to be dramatic, guys. I just want to be dramatic. Babe, I'm so sorry, because I know you are sick, but nakuprank. I'm so sorry for that, but just allow me to do it, because nimekaya kukuprank. So right now my son is sleeping. I don't know when my hubby will come back, and also I don't know my son atamka sangapi. Either way, akiamka while I'm doing the video, well and good, we shall just continue. So let's see how my hubby will react, and let's wait for him. So in the meantime, let me just do TikToks before akuje. I think I just set camera here in the bedroom. The video will be here. So yeah, guys. So my people, my husband arrived. Akaniambia nipike mashed potatoes. So nimepika, it's now cooking in the kitchen. And now allow me to do the prank. So let's do this. Changanta. Babe, yeah. Kuja. Where? Tukwambia huko. Leo ni ile siku, babe. Today is that day. I'm so happy. Finally, babe. Finally, someone. Hey, babe. I'm going somewhere. Nenda pahali tafadhali. Tabidi ubaki na mtoi. I'm happy, babe. Finally, let me tell you something. Sijui ni kama God alikuwa ananiambia I make my nails, because where? Hey, babe, I'm going somewhere. As you can see, I'm in a hurry.
naenda pahali but nitarudi usiku ama the next day. I'm not sure. Nenda. It depends with the person. Nenda abi? Nenda date. Nenda date. Nenda baby, I'm going on a date. I'm going on a date, bro. Ona uju. Abu baby, I'm doing it. Wait, like. There's a man who is crushing on me. I'm a volunteer and I peleke out, babe. Of which, I'm very happy. Ask me why, babe. Ask me why. Babe, since we could date, sijai enda out na wanaume wengine. So, see, kwetu ya kwanza. I'm very happy. So wewe tu kana mshito wako, please allow me to go and have fun. Juwe, I can't wait. Sijini, babe mbebe bag gani? Hii ama hii? Hei, ume choose the wrong time. Sina ni bag. Hei, ya kuntutu wa nibaye tu bag. Umembe upuzi kama hiyo. Hii mwanume ya nibaye. Date. Hei, usi ni navaa di heels. Kwani unajua na mjinga aji? Ah, sivai heels, babe. Juu, maybe. Nyaenda dunda na yeye. Nujo mda, yanga dunda mtu wa vaki heels. Think, hii ni poa, babe. I'm happy. Thanks God. Thank you, Jesus. Where? Acha nitu niende babe. Tafadhali, usiniharibie hii siku. Allow me to go. Unaona babe? Babe ananikrashia. Unaona? Kuja baba. Mwite akuja hapa. Mbona akuja hapa? Mwambie akuje kama anakukrashia. Hai, we. Simwambie hata babe. I'm going on a date. I know that girl knows me. Unaona? Najua ananijua. So, if anakujua... Anakuja jeleze mbawa nibeba ujinga nyo. Ujinga, anababa jo ujinga? Yeah. Junapele kwa out? Yeah? Ha! Gari! Junapele kwa out na mwanume mwingine. Iko api shida? Iko api shida? Uwa nataka aje. Si kwenda! Nenda out! Fanya hivi. I'm going! Ato usine ni mina enda. Ukitoka kwa mdango, bilo mtoi, uende kwa umendanga. Sawa? So, nishina mtoi pia date? Sawa. You want me to go with Leon on a date? I do want to see my mom. I do want to see my mom. I do want to see my mom. What are you doing? I want to see my mom. Mimi. I'm going to KFC. Am I dreaming? I'm going to go out. Siku pimi. In fact, I will also take some photos na yeye. Ndio kuju uone badaye. I know you are sick. But I'm going to go with you. That's when nakuambia babe, allow me to go. Nini mbaya na wewe? Mbona lakini niende date? Mbona nikazia? Hata tempa yangu na postpone. Zai siwezi kasirika. Mbona nikazia basi? Mbona nikazia? Ife niende date na wanaume wengine. Jukwa na pesa wanaume. Sasa hiyo jinga gani unaanza kuniambia ati wanaume wengine? Jukwa ni fine niende date. Ife niende. What's wrong with you? Ife niende date. What's wrong with you? What's wrong with you? Ife niende date. Shilago ni gani? Wewe ni mbaya na wewe. Wewe unataka nini? Nothing. I want to go. I want to go and enjoy myself. I want to see how another man can treat me. Unaona? Junisha kuzoea for almost 10 years, babe. Mimi sijakaa na mtu mwingine. So just allow me to go. Nikae na another man kwa kiti hivi tuongee, nisikie nini unataka kuniambia, babe. Unaona? Maybe it's something very special, babe. And I don't know. Special kama nini? Mimi nitajua je. Special kama nini? How will I know? Yeah. How will I know? How will I know? Nitajua je. Nini baba? How will I know? Inafaa tu ufurahie, babe. Be proud. Mtu mwingine ananikatia huko nje, babe. Me being a mother. Bado tu nakatiwa na wanaume wengine. Furahia, sherekea, ruka juu. Nini mbaya na wewe? Okay. Eh? Lazima nimdressie to kill ndio aone akufanya mistake kunipeleka hiyo date. So mimi I don't know what you decide but me nisha decide. I'm going on that date. When I Leon mtaka hapa, I will come back today usiku. Ama maybe nitakuja usi the following day unaona. Sasa sikia. Ndakususa. Wewe ndo utabaki hapa na mtoi. Mimi ndo natoka niende kule natoka nirudi. Unasemaje babangu? So wewe kuna date na demi yako? Unataka nini? Unataka nini? Unaniambia? Umeniambia nini? Awendi mahali unabaki. Umesema your story or not you anywhere. You have said. You are not going anywhere. Umesema mimi na Leon tubaki.
No. Umesema mimi na Leon tubaki hapa. Yes. Wewe uende penye unaenda. So. Yeah, mimi ndo natoka. So kuna date na demu na demu yako, si ndio? Mimi natoka, wewe ndo unabaki. Kuna date na demu yako. So vipi? Where are you going and you are sick? Unaenda wapi niko mgonjwa? Unaenda wapi? Si mimi natoka tu. Unaenda wapi niko mgonjwa? Kuna date. Kuna date. Kwa nini mtu akitoka lazima iko ni date? Yaani so mimi naenda date and also yes, unaona dogo ndo unakuanga. Hakuna mali unaenda. Look at you. Sasa ni vendo wa mimi akoi. Tungoje uone. Mbona niambia nini wewe sasa? Acha nivae. Nava ndo uamini I'm going on that date. You don't do anything. Yaani mimi mbona mimi mwingine ananipangia date, wewe pia ushapangia demu mwingine date. So nana, so we are equal. Allow me to go. You go, even me I'm going. Ai, niko ni kesho. Mbona nipe dress yangu mimi? Nipe dress. Eh, usikia dadi na mwa. Nipe dress yangu. Mbona mimi ndo nasikia? What to do? What will you do? Utafanya nini? Naacha kuniongelesha hivyo. Utafanya nini? Stop talking. Utafanya nini? Utafanya nini? Hebu acha na dress yangu. Hata usiniongeleshe hivyo tafadhali. Mimi ano ni nini? So, una expect niwe comfortable kuniambia tisi juu unatoka unaenda nini? What's wrong with you bana? Kwani if I niende date? Shida yako ni gani? If I niende date? If I niende? Shida yako ni gani? If I niende? If I niende ama? Shida yako ni gani? If I niende ama? So nijibu, if I niende ama nini? Utakaje? Utakaje? Ibu acha na dress yangu tukwene, bia dress na dress yangu ni mpia. Nisi wacha ya ribike. Ibu acha. Stop babe, ibu acha. Babe, whenever the dress is a kill, kusema tu ukweli. Ona hii part, it's open. This part is open. Mbile sina hili nguwe ukasirika. Sabu na ukasirike. They are very, very lucky. Why am I lucky? Yes, because I'm going on a date, I'm very lucky. Acha tuwele tutulia, na mtuwele kwa si tuwele kwa utapita yu mlangu. Ndini mvaye, ndini kwa nivaye nguwe hata. Acha tutaona kwa utapita kwa yu mlangu. Si ushalzi. Si tutaona. Sini sawa. Yeah. Tutaona. Sini sawa. Utarude tu hivu kilia. Na nukoni, oh, tutanigonga? Tutanigonga bibi? Utanigonga? Utanigonga? Najua tu hivyo. Eh? Okay. Acha nivaye nguwe tuone. Unalala. Nani alale? Jumi ni mtoto nilale saa hizi? Si wewe vaa ukuje uone. Mbona ni kazi ya maisha? Mimi ni prisoner. Mbona basi unipeleki date? Mbona usinipeleke? Since mwanamume mwingine amevolunteer kunipeleka out, you are very unaniambia wewe usitaenda. Mbona nisiende? I'm going. In fact, hata sivai suruali, navaa dress bila suruali na ninaenda. Ha? Umesema nimekuambia? Yeah? Umesema nimekuambia? Navaa dress bila suruali. Utaikili yako ifuri, ukiniambia sijui ati siendi pahali. Ai, wewe, mzi nikazie maisha. Nuka mbuni tole istafi kwa hapa hivi nimaya nguo. Sizienda nayo hivi. Eh, na iti umeva. Baba, vyatu wako kwa hapi dadi? Vyatu kwa? Vyatu kwa hapi? Let's see what you do. Let's see what you do. Songa tu. Mwenye skuli. Mwenye dela. Ebu songa nchukue handbag yangu. Songa. Ebu nchukue bag. Sio songa nchukue bag. Nini? Nipe baba. Baba ni nani? Umesikia? Umesikia? Amesema ni yake. Ibuna ndoke ta kazali. Usi ni karibu ya taka mbali. Maie dela. Atu wako. Jesus. Jesus ni nini? Wana try? Atisa look kasa. Ubi jiangalia. Look at me. Adi jiangalia. Najua na kill. Uwezea maeni. Naenda. You thought I was lying. Yeah. You thought I was lying. Yeah? Pole sana. Let me go and finish that.
Allow me to have fun. What's wrong with you? Mbona nifungia njia unataka nini? Ngu baby sit. What do you want? Kai. Sende mgonjwa. Sende mgonjwa. Anaka mimi mgonjwa. Mbaya. Mfupa zangu zitaweza kukuma. What's wrong with you? Eh? Ebu kwanza ni rate me. So ni rate. I wish hii ingejifunga hivi. Ingekuwa hivi pia. Kumbe mimi ni mali safi hivi babe. Mimi ni mali safi. Na uniambiangi babe. Mimi ni mali safi. That's why nakatiwa huko nje. Mimi kama demu lazima niingie box. Bye. Unaona jichote sasa. I'm going to go to the house. Ready mtu ya nashanga. Baba hizi ni gani? Hizi ni gani? Amu nataka mama ende? Aende wabi. Mbwema nini. Nini nataka mama ende? Awe, nini mbaya? Mbona muingisha? Eh? Nini mbaya liyo? Mbachana na mtu ya. Awe, buwa chana. Nasiko sawa. Nini mbaya na wewe? Ah! Nini mbaya? What's wrong? Je ne peux pas coffee. Où j'ai ni piga? And you can't. And elle a connu son beau basi. Ni prank. It's a prank. C'est pas na Emma. Ni prank ni kiom gonjo. C'est même si on a opportunity ni ngianga. Sindi of that I pranked you pole but ni prank. I'm not going anywhere. See, I'm lying. Where are you? I'm not going to be a man of the house. I love it. Look at me. You know, baby, then I was like, we go on a date. We do a